Kuna msemo ambao unasema kwamba kizuri cha jiuza na kibaya cha jitembeza, na hivi ndivyo ambavyo miaka hiyo ya 90 mambo yalivyokuwa. Lakini kwa sasa hivi msemo huu ni bure, ni maji kabisa. Hakuna chochote ambacho kinaweza kusaidia kupitia msemo huu, kwa sababu kama una huduma bora au una bidhaa bora na hauna matangazo, basi usitegemee kutengeneza faida au kuuza kabisa. Na ndivyo ambavyo imekwenda kutokea katika karne hii ya 21, kizazi cha dijitali. Mimi ni Alex Maganga na hii ni Tanzania Marketing Pro. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisite kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kuwasha kitufe cha notifications ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tunakwenda kupandisha, kwani utakuwa bora zaidi katika digital marketing na utajifunza vitu vingi sana ili kuweza kuongeza mauzo na kukuza brand yako katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na leo tutakwenda kujifunza kozi ya Instagram marketing. Karibu darasani. Instagram ina zaidi ya bilioni 1 ya watumiaji ambao wako active kila mwezi. Lakini pia kila siku kuna zaidi ya watumiaji 500 ambao wanatumia Instagram platform. Na hivi ndivyo ambavyo unakwenda kupishana na wateja. Na kama biashara yako haipo Instagram, basi kuna vitu vingi sana ambavyo unavikosa. Hasa ni katika kipande au kipengele cha mauzo. Na katika akaunti zote hizo kuna biashara zaidi ya milioni 125 tofauti katika mtandao wa Instagram. Hivyo jiulize leo hii, wewe unafanya biashara gani? Unauza bidhaa au unauza huduma gani kupitia platform ya Instagram? Kwa upande wa watu, tuna 89% ya watumiaji wa Instagram ambao wako nje ya nchi ya Marekani. Lakini kuna 35% ya watumiaji wa Instagram ambao umri wao huanza miaka 18 hadi miaka 24. Na tuna 25% katika watumiaji wa mtandao wa Instagram ambao umri wao huanza miaka 24 hadi miaka 34. Na asilimia zilizobakia basi utaweza kupata hapo umri wa miaka 34 mpaka miaka 50 plus. Nini tunajifunza? Kwamba mtandao wa Instagram una watumiaji wengi sana ambao ni vijana, ambao hawa ndio wanunuzi wakubwa sana wa bidhaa au huduma ambayo unayoipost au utakayoipost kupitia Instagram platform. Lakini kati ya hao wote kuna asilimia 57 ambayo hao watumiaji ni wanawake, na asilimia 43 zilizobakia ni watumiaji wanaume. Kwa hiyo Instagram ni very powerful, ina mamilioni na mamilioni ya watu, na hivyo ndivyo unavyoweza kufanya mauzo au kuitumia Instagram kibiashara. Sasa Instagram kibiashara, kwa nini tunataka au nakushauri au nakufundisha kutumia Instagram kibiashara? Kwa sababu Instagram ina account zaidi ya 200 milioni 200, ambazo akaunti hizi huwa zinapita kwa lengo la kununua. Ubofya akaunti mbalimbali za kibiashara kwa lengo la kununua. Lakini pia Instagram ina asilimia 60 ya watumiaji ambao hawa huwa wanagundua bidhaa mpya kupitia mtandao wa Instagram. Mara nyingi wanapokuwa wanataka kununua, basi huingia Instagram na huweza kufanikiwa au kupata bidhaa au huduma mpya kupitia mtandao au platform ya Instagram. Na mbali na hapo, Instagram ina zaidi ya milioni 25 ya watu tofauti ambao huwa wanajitahidi kubofya katika akaunti mbalimbali, hususani akaunti za biashara. Na hivyo ndivyo ambavyo Instagram inafanya kazi. Lakini kwa nini tunajifunza Instagram marketing? Kwa nini tunajifunza Instagram marketing? Tunajifunza Instagram marketing, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu lengo la kujifunza Instagram marketing ni kukuza au kuongeza chapa yako binafsi, personal brand. Hapa tunakwenda kuona kwamba kuna watu wengi sana wanashindwa kuelewa kwamba tukisema personal brand ni nini au chapa binafsi ni nini. Tumtazame labda ndugu yangu kaka Kelvin Kibenje, jinsi alivyokwenda kujitengenezea personal brand kupitia mtandao wa Instagram. Lakini huo ni mfano mmoja tu. Kuna mwingine Danny the Brand na wengine wengi ambao wametengeneza brand zao kupitia mtandao wa Instagram. Na hivi leo nikwambia kwamba hawa watu wana kijiji chao, hautakaa uamini. Lakini pita kwenye Instagram na uone jinsi watu hao wanavyofanya. Wakiposti tu ndani ya sekunde kadhaa wameshatengeneza likes na comments za kutosha. Hivi ndivyo ambavyo inawezekana. Sasa kwa nini unatengeneza personal brand? Unatengeneza personal brand kwa ajili ya kujenga uaminifu, kujenga uimara wa bidhaa yako, pia na kuongeza wafuasi, lakini zaidi ni kutengeneza connection kupitia mitandao ya Instagram, kwa sababu utakutana na wafanyabiashara mbalimbali, utakutana na wazoefu na pamoja na wateja wapya. Kwa hiyo baadaye mwisho wa siku utakuwa na kijiji chako na utapata connection.
ambapo itakutengenezea deal zaidi. Lakini pia kwa nini Instagram marketing? Instagram marketing ni mtandao ambao unaweza kukusaidia kukujengea au kukutengenezea uaminifu kwa wateja wako. Kwa nini tunasema uaminifu? Kwa sababu utakuwa unatengeneza matangazo ya mara kwa mara, na zile content ambazo unakwenda kuzipandisha zitakuwa ni za moja kwa moja, zinawagusa wale au targeted audience. Sio kila mtu inamgusa, kwa sababu kama wewe unauza nguo, basi utakuwa unatengeneza content zinazouza nguo, na hivyo ndivyo ambavyo utakuwa unawasaidia wateja wako. Kwa hiyo hujenga uaminifu. Na huamsha ile ari ya wale wateja wako kuipitia Instagram yako kila itwapo leo. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa wanapata vitu vipya. Wanataka kuona kwamba kuna kipi ambacho umekiposti ambacho kinawahusu wao kwa siku hiyo. Kwa hiyo hapo ndivyo ambavyo tunavyokwenda kujenga uaminifu. Kwa hiyo Instagram marketing ni miongoni mwa kozi ambayo itakusaidia wewe kuinua na kukuza biashara yako. Lakini pia utaweza kujenga organic followers, yani wafuasi ambao utawatengeneza bila hata kutumia fedha, kwa sababu watakuwa wanajirudia, wanajirudia kuja kutafuta kile ambacho wanakihitaji kutoka kwako, kutokana na kile ambacho unachouza au kutokana na huduma ambayo unayo au ujuzi ambao unautoa kwa jamii au kijiji chako ambacho umejitengenezea pale Instagram. Basi usisite kusubscribe, kucomment pamoja na kulike, na niambie hapo chini, kaka Alex, kuna kitu ambacho ninatamani kukifahamu.